Muulizaji anauliza swali lizuri sana, karibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo shi salama wazima. Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh, maghfiratuh. Wazima kabisa. Mwote wazima, chude mzima. Naam, ni heri. Nimekuwa nataka niulize swali shi kusikana kunipa sunna. Aidha kunipa somo ya linji kama kufunga. Kupata dharura au somo ya jiji. Nikataka niulize baadhi ya hadithi fulani zilizopokelewa na mtume au mtume kafanya hicho kitendo kufunga saumu ya sunna kuilipa yale ndiyo sijui. Nikataka unipe faida kusikana hicho kile na hilo jambo. Inasemekana kama lazima kufunga kulipa saumu ya bebo, lakini wanasema kama atakuwa ametupoteza shiku kutokana ile jamaa kutambia kulipa saumu ya sunna au kufunga siku hiyo, unajisikia tu unataka kufunga ili upate thawabu kwa Allah kwa nia ya kufunga ajili ya Mwenyezi Mungu, aidha ni au mardhi, sio deni, kufunga tu kama kawaida, na hiyo pia inajuzu. Nataka niulize kufunga tu siku unajisikia kama mardhi ni kredi, hapana samtia kufunga tu kama na umefunga lenje lakini unajisikia tena ufunge tena mikeji, inajuzu na hiyo kujitolea kufunga siku? Yani swali lake limegawanyika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, mtu alikuwa na desturi ya kufunga Jumatatu au Alhamis, sasa akawa alipata udhuru siku fulani hakufunga, mathalan Jumatatu, je, inaruhusiwa alipe Jumanne au Alhamis ya kufunga na ruhusi walipe siku zingine za mbele? Ndio swali lake, kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, mtu ameswaumu Jumatatu, ikafika Jumanne akajisikia aongeze, anaruhusiwa? Ndio swali lake hilo. Swali zuri sana la kifiki, na linaingia katika yale maneno amesema Ibn Salah kwenye mukaddima wake, akasema hamun khafi ni katika masala ambayo ni muhimu na amefichama watu wengi wajui haya masala, kwa hiyo tuyafichue. Jibu ni kwamba naam, inajuzu mtu kulipa swaumu ya sunna, inajuzu mtu kulipa swaumu ya sunna. Ulikuwa na desturi ya kufunga Jumatatu, ukaitishwa sehemu fulani kusambua chakula, ukasambua kisha baadaye ukalipa baada ya hiyo saumu ya sunna, inajuzu, haina tatizo lolote, lakini si lazima. Inajuzu, si lazima. Alhamdulillah, siku hizi Waislamu hawakubali kitu mpaka dalili hije, kwa sababu wenye kusema wameshakuwa wengi, wapingaji wameshakuwa wengi. Sasa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi zinakuwa zinatumalizia ubishi fulani. Kwa mimi nakupa fungasho la hadithi hii, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, na ni hadithi hasan, amehasanisha Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathu al-Bari, hata Imam al-Albani. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, sahaba mwema mtume, swana'atu li rasulillah sallallahu alayhi wasallam ta'aman, nimetengeneza chakula kwa sababu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'atani huwa wa ashabuhu, mtume akawa kama desturi yake hakuja peke yake, hakaja na wanafunzi wake na maswahaba wake, hakwenda peke yake, na hii sunna tunaifuata na sisi, kituita sisi peke yetu tunakuja na wengine. Falamma udhi'a at'amu qala rajulun min alqaum, chakula kilipo inuliwa na kuwekwa mezani ili watu wafunge wakunje nguo zao mikononi waanze kupata, akasema mtu mmoja katika waliokuja na mtume sallallahu alaihi wasallam, inni swaimun, mimi nimeswaumu jamani. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia, da'akum akhukum wa takallafa lakum, ndugu yenu anakuitisheni na amejikalifisha kabisa, akapika, akatafuta pesa, akaenda huku na huku na kule, akakuandalia chakula, kisha mmoja wenu anasema kama na swaumu, na wewe unayenisikia
unapoitishwa na mtu kula umeswaumu fungua. Naam, ukiomba ruhusa kakuachia sawa. Lakini kama kukuachia, fungua. Mahali ushahidi kwenye hadithi ni hapa penye Mtume alimwambia sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala la. Mtume akamwambia aftir wasum makanahu yawman in shita. Kula, yani acha kufunga, kula pamoja nasi. Na ulipe hii siku yenye umekula ukitaka, ukitaka. Mtume anamruhusu kulipa Sheikh. Tafuta hiyo hadithi kwenye Sunan al-Baihaqi. Kwenye mujallad wa nikra tasia 279. Na hii hadithi Imam Saidi Sabiq rahimahullah kwenye fiqh sunna ameletea matamshi mengine yanasema kwamba mtume amesema aswaimul mutatawwi'u amiru nafsihi insha'a sawama wa insha'a aftara. Eti mwenye kuswaumu swaumu ya sunna ni amiri wa nafsi yake, akitaka na swaumu, akitaka anafungua. Imamu Sayyid Sabiq rahimahullah kwenye fiqh sunna kwenye mujalladu wa kwanza karatasi ya 455 anasema neno ili neno nalileta la ulama ili mtu asizani kwamba hii hadithi labda ulama hawakuisapoti, labda hadithi ni dhaifu au imefutwa, kwa sababu hadithi kusema moja kwa moja itegemewe au iwe na nguvu ni mpaka tuwapate ulama ambao wameiendea, kwa sababu kama ulama hawakuiendea hadithi inaweza ikazaniwa vitu vingi. Anasema Imamu Saidi Sabiq وقد ذهب اكثر اهل العلم الى جواز الفطر لمن صام متطوعا. Wengi katika ulama wanaona kwamba inajuzu mtu kula mchana yani manake kufungua kukata saumu yake ikiwa kama amesaumu saumu ya sunna. Wastahabu lahu qada dhalika alyawm, wakawa wana yani wanapendekeza mtu unaweza ukailipa ile siku استدلالا بهذه الاحاديث الصحيحه الصريحه. ومشكوا دليل نا هوجه katika hizi hadithi nyingi, ameleta hadithi nyingi, mimi nileta tu moja au mbili, pako hadithi nyingi zinaruhusu hilo kufungua na ulipe usiku. Hata ukifungua kitabu cha Imam al-Albani rahimahullah adabu zifaf adabu za ndoa kwenye karatasi ya 159 anasema la yajibu qada yawm an-nafl, eti si lazima kulipa saumu ya sunna, si lazima, lakini inapendeza ukilipa unapata thawabu nyingi, kama hukulipa hupati dhambi. Kwa hiyo tumelitoa njiani swali la kwanza au kipengele cha kwanza bikuli basata kwa wepesi mkubwa, lakini tuongeze baitul qasida. Tuseme hivi, usizani kama kulipa saumu ya sunna tu ndio limethibiti, hata swala ya sunna hilo sasa tunakuongezea faida hiyo kabisa mfukoni ulikuwa una nayo. Kulipa swala ya sunna inajuzu, kulipa witri, kama ulikuwa na desturi yako ya kusali witri ukapitiliza unailipa mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sahihi Bukhari alikuwa kawaida yake anasali witri rakaa 11, lakini kimpita witri analipa mchana rakaa 12. Na wewe kama uko na desturi ya kusali witri rakaa moja, basi ikikupita ukalipa mchana sali mbili. Kama uko na desturi ya kusali tatu, ikikupita ukasali mchana sali nne. Kama una desturi ya tano, ikikupita ukasali mchana sali sita. Uko na desturi ya saba mchana sali nane. Desturi ya tisa mchana sali kumi. 11 sali 12. Hadithi katika Sahih Bukhari, sikutaka kuileta na namba yake kwa sababu sio swali, lakini hadithi ipo. Pia hata zile rakaa mbili za kabla al-fajr, rakaa bora sana tukufu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam rakaatai au rakaata kabla al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Zile rakaa mbili ya kabla swala al-fajr ni bora kuliko dunia vilivyomo. Mtume alikuwa ziachi hizi rakaa safarini wala hata akiwa hadharini, akiwa si msafiri haziachi, na hata akiwa msafiri haziachi. Na Ibn Umar radhiallahu anhu anapokea hadithi kwamba msafiri asisali sala za sunna, yani zile sala za sunna za ratiba, zile sala za sunna 12 ambazo zina mkazo, usizisali ukiwa safarini, lakini sala ya witri na hizi rakaa mbili kabla ya fajiri usiziachi na safarini. Kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala hayuko safarini, kwa Madina milala, zikampita alfajiri, kampita kaamka asubuhi,
amezianzia hizi rakaa mbili kuzilipa ndio akasali alfajiri. Kwa hiyo natupa faida kwamba na swala ya sunna ikikupita unaweza kulipa hata dhuhur. Kama kwa desturi ya kusali kabla dhuhur rakaa nne zikakupita unaweza kusali hata baada dhuhur. Kama kwa desturi ya kusali baada ya dhuhur rakaa mbili zikakupita unaweza kusali hata kabla al-asr. Unaweza kuzilipa ina numa. Kipengele cha pili cha swali lake. Je, mtu anaweza kaongeza akaswaumu Jumatatu akaongeza na Jumanne anapojisikia nguvu? Anambia naam, unaweza ukaswaumu, haina tatizo. Kwa sababu kwenye hadithi imetangulia inasema kwa mwenye kuswaumu ni amiri wa nafsi yake. Akitaka anafunga, akitaka anaacha kufunga. Kwa hiyo wewe ni amiri wa nafsi yako, ukiamua kukomoa na Ijumaa 4 ukaongeza na Ijumaa 5 ukaiongeza na Alhamisi, haina noma, unaswaumu haina tatizo. Wewe ni amiri wa nafsi yako, unajiongoza wewe. Ikaja katika hadithi as-sa'imu al-mutatawwi'u amiru nafsihi in sha'a sama wa in sha'a aftar. Mwenye kuswaumu swaumu ya sunna ni amiri wa nafsi yake, anajiongoza. Akitaka na swaumu, akitaka na acha. Bali imani ikikuzidi zaidi unaweza kuswaumu hata swaumu ya Daudi. Na mtume anasifia swaumu ya Daudi, anasema ahabbu siyami ila Allah siyamu Daud. Swaumu ambayo Allah anapenda sana ni swaumu ya Daudi. Wa ahabbu salati ila Allah salatu Daud. Na swala ambayo Allah anapenda zaidi swala ya Daudi. Mtume akaisifia swaumu ya Daudi, anasema wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Swaumu ya Daudi alikuwa na swaumu leo anakula kesho, kesho ana swaumu kisha kutwa anakula. Yaani maana yake Jumatatu akiswaumu basi Jumanne atakula. Jumatano anaswaumu, Alhamisi anakula. Ndio swaumu ya Daudi. Na mtu asizani kwamba hii swaumu ni hasa kwa mtume Daudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Amr ibn As akitaka kuswaumu swaumu nyingi, akiona kama Jumatatu na Alhamisi na beba ni swaumu azimtoshi, akataka somo nyingi, somo ya Daudi. Akamwambia somo nabii Allah, somo nabii Allah Daud, wala tazid alayhi. Ukiona unajisikia una nguvu ya kusoma zaidi, somo ya Daudi usizidishi. Lakini usizidishi manake haijuzu kusoma mwaka mzima umesoma. Ah, somo ya Daudi ndio kiwango cha mwisho, haijuzu kukizidisha somo ya sunna. Pia hata somo ya beba unaweza kailipa, unaweza ukaswali ukasoma beba tarehe 17, 18, 19 badili ya 13, 14, 15. Hata bedha unaweza kaisoma hata mwishoni mwa mwezi. Hao hata mwanzoni mwa mwezi, yote inajuzu, haina noma. Na dalili ndio hizi tuko tunakumiminieni kem kem. Na pako dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka anamuuliza mke wake Aisha radhiallahu anha, kuna kitu chochote nyumbani hapa? Aisha akimwambia amna, Mtume anafika na nuia swaumu. Maana kinaweza kanuia swaumu ya sunna hata mchana. Swaumu ya kujitakia na kubalika. Na ndio siri ya Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, la tasumu yawma sabt illa fi mafturidu alaikum. Asiswaumu mmoja wenu Jumamosi isipokuwa swaumu ya sunna. Asiswaumu mmoja wenu swaumu ya Jumamosi isipokuwa swaumu ya faradh. Hata mmoja wenu hakupata chakula isipokuwa mti au majani ale. Hiyo ni ishara kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kuna swaumu ambazo zinaswaumiwa kutokana na mtu hana uwezo wa chakula. Umeamka siku huna chakula, huna fasipe, utauma riziki. Kuliko kukaa tu hivyo njaa au unaenda kuhangaika nyumba za watu. Nuia swaumu, unapata thawabu zako. Au kuna wakati mtu analala, anajua nitalala mchana mzima. Nuia swaumu ule mchana uwe katika usingizi katika swaumu. Na hizi habari tunaziona sana Warabuni kutokana na jua likali mchana, mtu anaweza kalala mchana mzima analala, anashtuka saa 10, saa 11 hivyo. Nuia swaumu, haina noma. Yote hiyo hali na dalili tushasitoa. Na tukitaka kuongeza zingine ziko nyingi, wallahu aalam. Muulizaji anauliza swali lizuri.